nataka kusema hivi, wale watu ambaye wameidhinishwa wamekuwa cleared na IBC kama presidential candidates ni watu wangapi? Watu wanne, si namna hiyo? Watatu wamechukua mama kama running mate yao, moja peke yake ndio amechukua mwanaume. Safari ya wanaume wawili ni ya kwenda wapi? Sio watu wako na kasoro? Mtu anatembea na mwanaume mwenzake siko na kasoro? Si wako na mpango mwingine mbaya? Shetani, shetani. Jambo la pili, kuanzia wiki hii tumeanza operation ya kusafisha na kutoa rangi ya yellow katika Kenya mzima na kupaka rangi ya blue. Si mumeona hiyo? Na nikisema tunashinda unasema round 1, tunashinda.